sana. Asante sana Raisi watano wa Jamhuri yetu ya Kenya. Nichukue nafasi hii ya kipekee ndikupongeze sana kwa kupewa wadhifa wa kuipeperusha bendera ya chama chetu cha UDA katika debe mwezi wa nane. Nakupa hongera na tuko pamoja na wewe. Mama Rachel Ruto, ni kupongeze sana. Umetulelea, umetulindia, na leo umetupea raisi watano wa Jamhuri ya Kenya. Na tunakupa kongole, na tunazidi kukuomba sisi kama jamii ya kina mama katika taifa letu la Kenya, uendelee kumpa support raisi wetu watano wa Jamhuri yetu ya Kenya, na sisi tutazidi kumshikilia. Mimi nataka niseme hivi, naibu wa rais wa Jamhuri hii ya Kenya kwa sasa, William Yimila aliimba akasema, hapa nilipo sio ndoto yangu, naenda viwango vingine. Naibu wa rais, hapa ulipo haikuwa ndoto yako, unaenda viwango vingine. Na mimi nataka nikuambie na nikuahidi, kama viongozi katika taifa letu la Kenya, ulichokizungumza leo kimetutia imani. Tumeona kiongozi ambaye ako tayari kuibadilisha nchi hii yetu ya Kenya, kwa sababu umezungumzia uhuru wa taasisi ambazo ziko katika nchi yetu ya Kenya. Taasisi huru ambazo zimeshikiliwa mateka kuumiza watu wasiokuwa na hatia kwa sababu wako na maoni tofauti. Tumepitia moto sisi, lakini tumesema liwe liwalo, hatutarudi nyuma. Na tunataka kukuambia, tunakutia moyo, tutatembea na wewe, tumekukubali, tutakufanyia campaign, tutakupigia kura, tutalinda kura na watakutangaza, kwa sababu utashinda. Naibu wa rais, hatutakuacha. Hilo tunakuahidi. Kama ni wakati mbaya umepita, mahali ilipofika lazima watatii, kwa sababu sisi tumeamua. Tumeamua kutembea na wewe bega kwa bega. Sisi wa pwani, uchumi wetu ulitolewa pwani ukaletwa Naivasha kwa shamba la mtu binafsi. Watu wetu kule pwani wanahangaika. Mashamba yetu tumedai miaka nenda miaka rudi, hayawezi kupatikana. Kama alivyosema Duale, mtu ako na guts ya kusema ati fulani ni mwizi, wakati wewe mwenyewe umezaliwa wizini. Wakati wewe mwenyewe uja uzito wako ulikuwa wawizi, ukazaliwa kwenye wizi, ukakua kwenye wizi, mpaka leo unaendeleza wizi, alafu unasema mtu mwingine ni mwizi. Naibu wa rais, wanawake kama sisi tumejitoa, na hii Kenya iko tayari. Tutatembea na wewe kwa sababu umetupa muda wa kufanya hivyo. Na tunasema kina mama, tukisema taifa limeongea. Maana mimi kama Aisha Jumwa, kama mwanamke, niko na kura ngapi? Tatu. Niko na yangu, ya mume wangu na ya mwanangu. Kwa hivyo mimi nikisema hapa nilipo niko na kura ngapi? Niko na kura tatu. Na kila mwanamke, naibu wa rais, tunakuahidi hii serikali tutaiunda pamoja. Hayo yanayozungumzwa yasikutishe. Shikilia usukani, tumekuvisha kofia, tutatembea na wewe, tutakufanyia kampeni, kwa sababu nia zipo, nguvu zipo, ajenda ipo na rais yupo. Kwa hayo mengi machache, UDA kazi ni kazi. Asante sana na Mungu awabariki. Asante sana shangazi wa